ya jarida ikiwa sasa ni saa sita na dakika kumi na tano na sasa tunaingia kwenye mjadala ambapo kama nilivyokuwa nimekueleza ni kwamba tunaangazia swala la mikopo na gharama ya maisha na kwenye studio ninaye mgeni mmoja tayari amefika huku tukiendelea kumsubiri wa pili ninaye efantas irungu ambaye ni afisa katika shirika la kifedha la incredo karibu sana efantas kwenye studio zetu asante sana mm -hmm. okay hapo jana cbk iliongeza kiwango cha riba kumaanisha kwamba kiwango cha riba kinachotozwa na benki pamoja na mashirika mengine yanayotoa mikopo kitabadilika kitaongezeka kumaanisha kwamba uh, gharama ya mikopo sasa itakuwa ni gari hali hii itakuwa vipi haswa katika uchukuaji na utoaji wa mikopo Uh, kwanza kabisa uh, ni shukrani kwa hata kutwalika kuongelea hii mswada ya vile uh, kuongezwa kwa hii riba ama hii percentage ya uh, cbk ita vile uh, mikopo inachukuliwa uh, kwanza hiyo uwanga ni gharama kwa mwenye anachukua mkopo mm -hmm. so kila mara ikiongezwa ni kumaanisha mwenye amechukua mkopo ni kwamba atalipa kwa bei iko juu zaidi uh, kumaanisha kama kuna mipango walikuwa wamepanga kupitia ile riba ya kiwango saa hii itabidi kwa, kwaanza, kwanza amebadilisha ndio aweze kuanza kugarimikia mikopo na ilihali pia aweze kutimiza ile mahitaji ingine yalikuwa nayo mm. so kwa hiyo uh, kwa hata ile pesa ilikuwa inabaki tuseme ni kwa mwanabiashara kwa mfano kama alikuwa anabakisha pesa kiwango fulani kumaanisha akilipa uh, uh, iko juu kidogo pia pesa, pesa kwa biashara ilikuwa inabaki faida yake pia inaenda chini Itapungua. so ina, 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 ina affect, nikisema kwa kimombo kidogo ina affect maneno mingi kwa wafanyikazi kwa ile pesa ilikuwa inabaki kwa biashara mm -hmm. na pia kwa uwezo wa kulipa mikopo so me, kwa, uh, kuna mashirika labda ita, itasema maybe waongeze muda wa kulipa inalingana na kuelewana na watu wenye Kabla hatujaanza sasa hata jinsi ambacho kuongezeka kwa kiwango hiki kicha, kicha athiri hata ulipaji mikopo mwanzo kabisa itaathiri vipi yale mashirika yanayotoa mikopo je kiwango cha wale wanaohitaji mikopo kitapungua uh, uh, shukran kwa hiyo swali kwa kwa ukweli la kama ulivyosema ni kwamba hmm. eh, kwa wale watu wanakuja tuseme wenye wanapeana mikopo duka yao ni kupeana mikopo mm. so kila mara ukiongeza bei kwa wale hawataweza kufika ile bei ni kumaanisha uh, hawataweza uh, kama ulikuwa unawatumia walikuwa na uwezo uh, kwa mfano unaweza umekuwa umepunguza kwa kiwango ya asilimia ishirini hivi so pia kwa wateja wao wale walikuwa wapate kwa hiyo biashara ya kupeana mikopo uh, kuongezwa kwa hii uh, interest pia kiwango cha wateja pia itapungua so pia hiyo ita eh, biashara ya awa, wenye kukopesha eh, mikopo mm -hmm. yes. kama ni benki kama ni taasisi za, za zile kama nyinyi ambao mnatoa mikopo yeah. na kwa sasa katika ulipaji tu, sasa ni, ni kipi ambacho labda kwa hivi sasa mnahofia ni labda ni watu ambao tayari wako na mikopo waanze ni kama ni kukwepa na pia ama ni kama ulipaji utachukua hata muda zaidi ni kipi haswa kwa sasa munakitarajia munajiandaa kukabiliana na hali inakaa vipi uh, kusema ukweli hapa kama uh, watu wenye wanapeana mikopo kwa mashirika kwa benki na mashirika kama sisi eh, kitu ya kwanza unahofia ni ile uwezo sababu kila wakati ukipeana mkopo lazima mkue umeelezana na mteja uwezo wake wa kulipa mkopo uko namna hii so ile wakati ulikuwa unampea mkopo kwa wenye sahii wako na mikopo mm. eh, ni kumaanisha hiyo uwezo itakuwa imeguzwa imepungua uh, kwa kiwango fulani so kwa hii hofu kubwa uh, mm. ndi, na ndio tuweze kukaa na wao eh, unajua kuna ile ushirikiano ya biashara mm. so lazima tukae chini tuelewane na wateja tuone kama tuseme sekta yako imeguzwa kiwango fulani ni lipi tunaweza fanya ndio uwezo wako wa kulipa wa kuendelea kulipa mkopo na pia biashara yako kuendelea ndio tuweze kujua ku, ku, kuiweka kwa njia yenye iko inafaa kwetu na inafaa kwa mteja piaznakwanga mm -hmm. so, jia mingi uh, za kufanya hivyo sababu kuna mteja tuseme ulikuwa mmepeana muda fulani mm -hmm. e, mnaweza ka, mnaweza wa kulipa kaa anaweza kuja kwetu amaende kwa shirika lake pia waelezani e, kama hii mkopo kwa mfano ilikuwa iende kwa mwaka moja kwa nini isiende kwa miaka mbili sasa utaona ile kiwango ya riba bado iko juu lakini sasa kwa kuongeza muda ni kumaanisha sasa ile kiwango alikuwa analipa aidha itabaki tu vile ama itaipungue kidogo ndio mm, iweze kuchukua muda mrefu ndio biashara iweze kugaramikia na pia aweze eh, kulipia ile mkopo mm -hmm. yeah. na katika utoaji na pia ulipaji wa, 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 wa huu mkopo katika kuongeza muda kwa mteja ni hasara ama ni faida hiyo uh, nawe tunaweza iangalia kwa njia mbili sababu sababu moja ya kuchukua mkopo uh, tuseme kwa wanabiashara sana inakuaga kuna ile uh, kuna ile pengo ya kujaza tunaita, uh, you know, uh, working capital bridging a gap mm -hmm. so kwa hii tuseme biashara ilisaidika kwa kiwango fulani kwa ile mkopo lakini ukiangalia ukiendelea zaidi kuna muda unaweza wekea biashara sababu eh, sijui nitahitaji return on investment sababu mm -hmm. ile mkopo tunataka kuchukua ni kama biashara iliwekeza so ile mkopo inafaa kwa namna fulani ama kwa ile muda mmekubaliana iweze kurudisha ile pesa na pia riba juu yake na pia biashara iweze kusaidika so unaweza pata mkiongeza muda sana kwa kiwango fulani nz unaweza, e, unaweza dhuru biashara uh, kwa atu kuisaidia sana upate inaadhirika kwa kiwango fulani lakini pia kumbuka e, pia kuna kuaga na naona kwa hii mashirika ya kupeana pesa kuna hiyo uh, kuna hiyo option mm -hmm hata e, kama tumeongeza muda tuseme tumeongeza muda tena kwa miezi ingine kumi na mbili kwa mfano ulikuwa mwaka sasa utalipa na miaka mbili e, kuna ile mnaweza kubaliana sio lazima umalize yote mbili hata kama tulikuongeza mbili ndio mm. ifike fula, ma, mahali ambapo biashara pia isiathirike sana na ile muda wa kuongezwa na hapo ndio tunasema e, kwa, kwa mashirika ya kifedha lengo sio kupeana mikopo peke yake pia kuna ile kupeana uh, advice kwa wateja sababu kuna ile kutebelea biashara unaona inafanya je mm. so kwa kiwango fulani ukienda muongee na mteja na uone eh, kama mnaweza hata hapa mkiwa kwa hii safari tuseme haijakamilika ile muda mlipeana lakini unaona biashara inaweza kwa, kwa sahii inaweza dumu hata kumaliza hiyo mkopo kwanza ndio ipungukiwe na ile eh, na ile uzito ya kulipa deni mm -hmm. yeah. lakini kulingana na jinsi hali ilivyokuwa kwa, kwa watu wengi kusema ni rahisi lakini kutenga unapata una, una kwamba hali ni tofauti mbwana wakati mwingine utapata kwamba wakati mtu anapochukua mkopo ni kama ni harusi hata mazungumzo pale ni mazuri lakini wakati mteja anapolemewa labda amepoteza ajira ama labda uh, kazi yake haifanyi vizuri ama wakati kama hali kama hii garama ya maisha iko juu na wengi wamelemewa wanakabiliana hali ngumu wanahangaika kimaisha hali inakuwa ni tofauti mbona mashirika mengi hufanya vile hali inakuwa ni tofauti kwamba hata ukienda ukitarajia kwamba wataweza kukusikiza hali inakuwa si vile hiyo uh, wacha, wacha nizungumzie ni, ni kwa, kwa wale sana sana tu wenye tunasema wako regulated na, na central wakona mm -hmm. kuna ile utaratibu eh, lazima ifuatwe kwa kiwango fulani sababu ndio tunaambia hata mteja ukienda kufanya shopping ama kuangalia watu wenye wanapeana mikopo mm -hmm. pia ni vizuri unaangalia unaangazia historia kidogo mm. sababu ukienda kwa hizo benki ama kwa sisi wenye tunapeana mikopo kwa, kwa mfano kuna wengi utasikia mteja tuseme hata ile wakati kwa mfano nikichukua ile wakati wa covid 19 kuna wateja walikuwa na mikopo na tulikuwa tunasikia kuna hiyo maneno ya wa watu wanaenda wanasikilizana wanaelewana na zili, zilikuwa mingi na kwa ukweli venye umesema kuna wengine pia walikuwa wameumizwa na wengine so kuna, kuna ile tunahitaji kuna ile culture ya institution Eh, sababu kuelewana i think kwa, kwa kila biashara naonanga kuna kuelewana kila mahali ndio unapata kuna tuseme mkopo eh, umepangwa kwa muda fulani mnaenda mnaipanga tena eh, mm -hmm. restructures mm hizo -hmm. zinakuaga ama hata tuseme mteja amelipa kwa kiwango fulani amefika katikati na biashara tena inataka kiwango ingine ya pesa kuna kuanga na hiyo refinancing zote unaongeza un, mkopo uh -huh. eh, kwa kiwango fulani alafu mnaipea muda ingine mrefu ndiyo mteja pia aweze kugaramikia ile lakini kuna sitasema akuna.